hongereni sana jamani kwa kwa vipaji vyenu mnavyofanya. Bwana bariki sana. Amen. Mm, nao tutegemee nini kitu kipya kinachokuja kwa kikundi cha Zabron Singers? Mwenyekiti. Kuna nyimbo mpya inaitwa Swetie Swetie ambayo inaitwa Swetie Swetie. Ni nyimbo ya Kiingereza. No. Nyimbo ya Kiswahili. Sasa simeandikwa pale Swetie Swetie. Ni maneno tu kunielewa mimi. Ni part tu ya maneno fulani hivi kwenye kwenye wimbo, lakini wimbo kwa ujumla unazungumzia mambo ya ndoa. Ah, nilikuwa kwenye kwenye harusi. Nadhani mlikuwepo, mlikuwa mmealikwa na nyie, kuna harusi ya mzee Charles pale. Niliona inachezwa sana. Umo imerekodiwa kwenye simu yako umo? Kidogo nione, kuna baadhi ya maneno nimeyaona kama yana utata fulani hivi. Kuna utata fulani nimeona. Hakuna utata. Hey, kuna maneno yana ukakasi fulani hivi. Kuna kuna dada mmoja hivi ameimba pale kwenye kwenye verse kama ya tatu hivi. Ameimba hapo, ehe, hapo hapa anasemaje maneno? Amesema kuhusu ni nini, sijui wewe ndo sharifu wangu, sijui rafiki yangu, sijui ni mahaba yangu. Ah, mahaba moto moto. Eh. Kwani mahaba ni nini? Hebu imba hiyo verse. Piga stop tu hapo. Hiyo ni yando mengi mengi. Tupande nayo. Siti nikuheshimu. Uniheshimu. Mahaba moto moto. Yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie. Sasa hapo mbona kama mnataka kutuchanganya hivi? Inaukakasi kidogo. Mahaba moto moto. Okay, una familia? Tuzungumzie hii mahaba moto moto. Unaanza kupata dalili za kwamba hujui kumbembeleza mkeo wewe. Yaani kombe mahaba moto moto afu inakuwa nyinyi ni kwaya ya dini. Okay. No, ya, sikia, ya kanisa kuingiza vitu kama hivi. Wewe hapana. Yeah. Sikia nikwambie, ule ni wimbo wa ndoa. Ule ni wimbo wa ndoa. Sasa kwenye ndoa utazungumzia nini kama sio mabembelezo, kama sio maneno mazuri, kama sio maneno matamu? Unamwambia nini mpenzi wako? Unamwambia nini mke wako? Ule ni wimbo wa harusi. Ni ya watu wawili huko, wakiwa wawili kule, sio mpaka aende kwenye halaiki kama alivyotoa hivyo. Kwani mahaba, unajua huenda wewe tafsiri ya mahaba unaitafsiri tofauti. Mahaba ni vile vitu vidogo vidogo unavyomfanyia mtu wako wa karibu. Unaelewa? Kwa hiyo ndo mkamoto. Eh, wewe ukiingia au unaingiaga nyumbani kwako kijeshi mpaka watoto wanatetemeka. Umwambie mke wako, baby nimekumisi. Mwambie mke wako, sweetie nilikumisi sana. Nimefurahi nimekuona tena. Hicho ndo tunazungumza mahaba moto moto. Na kuna mchungaji alikuwa anasisitiza, anasema kwamba ndoa ni chachu katika familia, lakini pia ina reflect mambo yako ya nje unayofanya nje. Kwamba unavyofanya vizuri ukiwa na mke mzuri, yanamaanisha sio mke mzuri wa sura, sijui mke mzuri aje, ni mke mzuri ambaye ana tabia nzuri, anatoka ndani huko vizuri. Inasaidia sana hata kiutendaji, iwe kazini, iwe kanisani, mzee wa kanisa, sio mchungaji, vyote hivyo vina reflect. Lakini kama kuna mke anakuchanganya ndani, wataona tu hata utendaji wako wa kazi. Kuna watu utendaji wa kazi katika kazini kwao unakuwa affected na mambo ya ndoa. Hivyo tunavyo labda tuliweke tu sawa hili. Tuliweke tu sawa. Tunaliweka sawa hili. Kwamba yani hako kabeti kana tu, lengo ilikuwa ni kumkumbusha mtu kwamba anapaswa kuwa na lugha bembelezi anapokuwa na mke wake au anapokuwa na mpenzi. Bado pia anaweza kani ni mke, na maanisha mpenzi katika familia, sio kwenye michepuko ya kabla ndoa. Unaelewa? Kwa hiyo tunajaribu tu kuwakumbusha watu kwamba ni namna gani wanapaswa kuwa na lugha fulani hivi soft za kuzungumza na familia zao. Hicho ndio kilikuwa ni namna ya utungaji. Huu wimbo umeutunga ni special kwa makanisa au tu ni special kwa ajili ya siku za sherehe za harusi, vipigwe kwenye harusi? Kuna vitu vitatu viko hapo. Inamgusa mtu anaye mtu mwenye mchumba na yuko serious katika uchumba na yuko serious katika upendo wa mtu anayetarajia kwenda kuishi naye na anatarajia kufunga ndoa pasipo kudanganya mtoto wa mtu.
Lakini pia nyimbo inawagusa sana watu ambao wana true love katika familia yao. Tayari wameshaoana, ukisikiliza, yani ukiwa nyumbani kwako, whether labda una mume wako, una mke wako, kuna verse inasema ya ndoa mengi mengi. Yes. Tukande nayo. Sweetie ni kuheshimu, ni heshima. Hapo sasa mbona nyimbo zimekuwa hivyo tu, ya ndoa mengi mengi, tupende nayo, Sweetie baby baby. Na ipi ni, sasa mbona hakuna neno, inasemekana hakuna neno Mungu wala Bwana. Beti la yani, mwisho. Wala, hakuna hicho kitu. Ah, kwa huu wimbo. Sijaisikiliza vizuri sana wimbo, lakini beti la mwisho linasema kwamba tukumbushane kukaa na Mungu, maana familia ya Mungu inajaa upendo. Na tufanye wema kwa ndugu wa pande zote, ili kusudi Mungu watu watupende, alafu na familia itupende. Oh, Sweetie Sweetie mtazamaji, twende ukatazame huo wimbo unasema Sweetie Sweetie. Mm, yandoa ni mengi leo. Twende ukatazame, baadaye tutakuja kusema bye bye na hawa viongozi wa Zabron Singers. Karibu sana.